Kevoh ni mwanaume yoyote ambaye alikuwa innocent akiwa kwa akiitwa Kevin. Akakuja Nairobi akajua kuingia inbox ya wasichana na dive. Kama Victor Nyama akiwa far post, akafanya kwa umalaya akaitwa Kevoh. Ule Kevoh ni short form. Ukiona vitu fupi fupi na usherati ni kitu moja. Mama we. Sasa unachomea Kevoh na kuna Kevoh mwingine Kevin Kiptum mwenye ali break world record ya Kipchoge. Wee, hata mimi nilishanga Kevin ku break record. Unajua makevoe Kenya? Au makevoe nyako Kenya? Kazi yao ni ku break wasichana virginity. Mwenza nini? Aki break watu uko juma happiness. Hao wana break watu ma virginity. Alafu anaanza kusema mimi siwezi oa msichana mwenye yao si virgin. Oh, siwezi oa msichana mwenye yako na kifua imeangalia shida my friend. Vile unaangusha wasichana wenzako, unataka utaoa watu wao. Unamaanisha kazi yao makevu ni kubreak at. Hey, Kevu anaruganga mimba hata before je ijaminate, ama ishike. Yeye ifanye hivyo before mimba yaanze kunini. Kevu unaweza toka game jana na naruka leo hata kama hujameza pitu. Kevu ni dangerous. Kwani ushaikatiwa na Kevu? Uliko uchumi ya saa hii, eh? Kwani ushaikatiwa na Kevu hivi? Eh, hey, Kevu mmoja alinikatia na hey. Kwanza yule Kevu alinitenda. Aliniita date. Na akaomba keja. Imagine mtu ameomba keja, akanipea somo moja na hata fare ilikuwa 150. Mama we. Alafu vile tulikuwa kwa room, wewe vile aliniwekea tu ngoma ya like tube. Reggae in the city, wewe alinikula kama jaba. Siwezi taka mambo ya kina Kevoh ama Brayo tala hapana. Lakini wewe umeenda kuvunja record majuu kama ana bibi pia. Kevin Kiptum. Congratulations if you don't have a wife. I'm here for offer. Unaweza nitumia niwaache kama ungali kwa happiness. Jesus. Ukoshwa atakukubali. Atanikubali tu juu. Hata nyuma simba ya makalio naona success. na makeup pia naweza mshtua. Naweza amua kupaka tu sura ikae kama yellow. Unajua Nairobi nimegundua kitu kimoja. Malandlord wanatumianga rangi. Nyumba ya rangi na attract ma customer. Alafu ndani napatana na mimi. Sasa utapaka makeup ndo mtu attract. Ndapaka makeup nikae yellow hadi masikio. Mpaka ndani ya kichwa. Alafu but Kevoh chaguangi wa rembo kitu najua about Kevoh anaweza kula kitu yoyote so long as ni hakike. Awa chaguangi type Kevoh anakula hata kiwete. Ya watu ni wa dangerous sana.